Nenewa. Ano sio, lelo uwa kube mani kujiukia nituweka nye na mwishimu wa Susan. Nito nye kita budget ya 1 billion. Lakini elabu na isi finance bill yangu kesi amba kuma. Ano ono yu, ayye nge tiyo kweli? Yes, yes. Nito nye kita budget ya 1 billion. Ayato toko baane zana mwishimu wa Susan. Na ibindane yetu mbungeni. Ibindane yetu mbungeni. Nikiendane luwe kwa tuika 1. Palandoma, mwengu wa mtuse nengwe kia biti. Kweza hili ya lelo ono wapata mbesa. Nyake leo kete puki nilami kwete kwete la tuendete lelo wame. Usuna onene, anono nitwiki data hali, kumba nanoo viko wapopendu. Mwenye ini mzio. Kana waka ambie, mahali nubika kalamba. Mwana wambie, mahali kumba nanoo vika wa. Oo vika wapopendu, lakini jina ase wambie mahali. Nasia, nitu umanda, nikenda wese ya nwekwa. Unu nonye, pena 60 billion in the budget, sinai 199. Si ati ala 60, nima kwa jinge 40 China. E ingeni nenye na badi, the new minister of finance ya mbebe mbesa metele kuma kwa European Union, about 100 billion. Si okay, it was thingi isi. Kuna mweshmiwa Susan, nikenda wese ya nitu wapata mbesa, lelo utu yake kutinda kile binda, anu malite kula hiyo. Anati kwa ningi? Idea.